Koro mwevaririte kuretero kivya vya no kirito ithurano ino ciukite. Ino ni miari ya retu ni mwene gito wa kiama kia ODM County ino ya Embu Moses Wamoro. Embu County tuko na candidates 21 waro wanasimama na chama cha ODM. Na vidi zote tuko na watu wanasimama isipokuwa kiti ya gavana peke yake. Waugu wa morono tonyerete thirikali mono na kumekuma nondo wa kurekereria veia indo ta eria mono akiuga ati ndeto ino ni ironania thirikari ya Jubilee ndira morombo ya murimi na ando a kirathi kiambi. Tuna uchungu kama waembu. Wakati tunasikia maziwa inatoka shilingi 80 na kwetu wakulima maziwa inanunuliwa na shilingi 30. Sisi tunajiuliza hii maziwa ikitoka kwetu wakati inaenda kule kwa mburugu zaidi, na tunajua mwenyewe ni nani, ni nini inaongezwa ili inapanda kutoka 30 shillings inafika 80 shillings. Kama mbei iko juu, kama kweli wanadhamini mkulima ama mwananchi wa kawaida, tungekuwa tunatarajia maziwa mkulima anunuliwe at least na kirekerio wa moyo no kinyerete murugamo wa kiama kia ODM na NASA ate kura marenda igakorwo igitarwo isugore cia mbunge akiongera kuga ate kiama kia NASA ni kivangite niguo kithurano gitigakorwo gikiwa. Sisi msimamo wetu ni mmoja, msimamo wetu ni mmoja na tupanduki. Tunaamini kura za president lazima zihesabiwe kwa county, kwa constituency level, na risoti zitumwe, na hizo risoti za constituency ndizo zitakuwa. Ngeri vote la Mbugi TV kuma Embu, nenie Wilson Mogo.